Programu ya kewe bwana rusi wa kanzi walakini usu kwa lendo inu sakara maususu ikaya o esakara inu yosa wanezi sakara zaki zaki tamaduni zaki mila sha irudui izidi nafum izidi baraka haukaya ndola inu Inudola ya miadi ya mana ya jonesa ukae mana ya lelwa mwenza mahaba ujuo eza mpasa rijomba kabla rahe ma misie watu wajafungua walakini mwapure ripare banarus nazuki wahe nane mwana hahe waje Otengoni munu haina mlatuwa ya mfaliki nonono sha ya tijando mbegwa na rusidovi Maishe wanwati pia wahu mjua sha nganzao wanwara mweka wahi ni mdaribi ya wana Alisufu Karibu Gamonao ezewajili tukufu zinu no wanada mika yao wapangiha hasura ya jema na mgimu mmema na kiasi ya wanada mika yao mwese wadada hao wakawatungua wa wapange waje kunduniani awonge hadani waine mhuu wa bwana harusi ikayao gamono kama kawaida e bwana harusi demlio bohari ikayao simpara amed yalahum jini mnungu harumwe lebavula amame ye enambari ya rabu wende mwanawa ni mwanawa mhuu wa bwana harusi ikayao yukwara maliki Amen. Samahani ekati vumwati na ikaolo sila kawaida bado nwaula ya wanu ya matina hao yuki yume Ewa Shati Johanza Evi Kiwame tiwoi ni mungele tina lai nisho kanto namba Evi Kiwame Ewa Hamad Madi Haji Habunge na musami hiba ngamramba wanu wanu wala harumenti ya mahame Shawa kwa shiulaya Wakatri zamba uvanu wanawalunu mjini mwashidawe mazina Fatuze ikaya uo wanu kawa la misafara ya manga warudu wa kiavanu Woko waenshi unu mjini isha wakatri zamba uinu Warili hawenye mjika warilulea warizalia warulisena waripangi ya miadi Wajosu kwa lelo wajua itimizi Na mimi imi Gam subutinza ambe ukaya hakika mezi mgu Gam amin ukaya Uihamada madi Wanume mboni mwandu wa mde malezi Ya huwa ziwa hatu Nane mafundi Hauka Kajamsidi ha Jamoto wapeu Sha Jonesa ukaya Gam Mbengwe avio Mjenonesa ukaya Sire hamba Siureda
abunge kwezi chijomba alusuf urejeze mabana rusi baboze karabura tsubavanga no babagwa samburele wana akaya ngamdamu wao kaya mwanamsho watu wendongwani kajanoa kajarenga mweza ya tojia mweza shasu mungi harenge ze family zahe ze elema za hoba hini assalamu alaikum alisufu wende shime jiwa amet ya karma lesu wala la rebe kawo de manama bibi harusi oh nam ngamburi sami gari weber na maji ya hatu habashra afrika yao ipangwa ni mtalamu hatu almarhum hamdan mahmud ikwa yao ni mreipanga ngamburi ishidio wakati zambawu
para na dwa disele jimbo la madolatu wajibana video Rahman Thank you.
kuwa bubatima na Dr. Yusuf. Yeah.
Thank you.
Thank you.
Larabal de Pepases. Thank you.
Yeah.
yaneti shababi samahari baino kimikao kandakala nzibaba nushao ema shababi wali huru ngaljuhu zwani Yusufu Asmani wala dinane ele dinala video halizali tamani mwananya Hasani kawo halo mjini mde kaya wawuruwa fumana mji wa mji wa mde salamu alaikum. Yeah.
Thank you.
jabaha Afrika. Afrika waja huu ngalirejei Yusuf Asman akamano swalelo ngapa uzuri wiji wa hema mizisia unge ne mashatori alunge mchikyo shangaya Afrika. Thank you.
mwanama DJ Hamdani kaondo technicien waheze zombo za mro kaondo rizumio vanu au yabo kama amini kaya haini vanu kao DJ Hamdani aliyo harenge lechimu kaondo na mtamania lo mahaba na gare dawa lwele bara ikaya wudu na pensi yensi hak kao sambali de bari ya hindi Majibu yangu razile jibu la Afrika linu kurabu baranini Lotungwa ni usazi Ahmed Abdalla Afrika Ikaula zimulezo ali Dr. Yusufu Ben Abdalla Ikaya onga mwono vanyusha Hauzuriha atasipabu de mabuguo Ikaya o ngamremao Walaki mkotekwa ni hulu Dr. Yusufu Ikawa ni aliza kurabu Amma tukwa mbiso itandari ni ya tukuzhe kibudisha Ngamduwao zehabe ni zidi wendo wanada Bari ya hindi wazi na nama Wajda wa Yusufu Azim
nzuri sana ya bwana harusi. Ukaya uanze ya jue shaka heri saha na mfradi mchichi. Rika mnishe minana. Ikawa ya bwana harusi ya saha mbunwa wangia onge na zimu. Bwana harusi ya saha mbunwa wangia na zimu ya. Chati. You know what?
I'm gonna go to the bathroom.